kusimama mbele zako. Kama unaweza ukasikia sauti ya Mungu hata kama ni mara moja. Mara mtu akisikia kutoka mbinguni even if it be once. Hiyo imetosha kuhamisha mapepo. Hiyo imetosha kuua wachawi. Akamwambia na nimekupa wewe funguo za ufalme. I give you the keys of the kingdom. Madhabahu yaliyowekwa na Nuhu ni madhabahu ya kuleta protection kutokana na any calamity. Kwa hivyo inamaanisha hata wakati unaona watu wanakufa kwa jamii ama unaona magonjwa yamekatalia kwa jamii, unaweza baada ya mtu amepona ama baada ya uponyaji unaweza ukawa mwerevu na ukaenda ukaerect madhabahu ya kusema ya kwamba hakutakuwa na magonjwa tena katika familia hii. Maana Nuhu after the floods, maana ile flood ilikuwa ni kama punishment. Ile flood ilikuwa ni kama Mungu anapiga ulimwengu. Kwa hivyo Nuhu akaenda akarekti madhabahu na Mungu akasema kuanzia leo sitaangamiza tena ulimwengu kwa kutumia mafuriko. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba yale madhabahu ya Nuhu, ile alta ya Nuhu ilikuwa inazungumuza mambo mema ikisema ya kwamba wakati wowote kunapotaka kutokea uharibifu wa kiwango hicho, hiyo madhabahu itakuwa inanena miaka yote. Ukisoma Biblia vizuri utaona wakati Musa alikuwa anakabiliana na watu wanaitwa Waamaleki. Ukisoma Exodus chapter 17 verse 16. Biblia inasema Musa alijenga madhabahu mbele za Bwana na akaita ile madhabahu Jehovah Nisi. Na akasema maana Bwana amehapa akisema atapigana na Waamaleki kizazi baada ya kizazi. He will fight the Amalekites mfululizo. He will fight them after generation kwenda generation nyingine. Kwa hivyo each time watu wanaitwa Waamaleki wanapojaribu kupigana na wana wa Mungu, there is always an altar inaitwa Jehovah Nisi ambayo inasema Waamaleki vita vyenu na Jehovah ni vya kizazi baada ya kizazi. Hata kukizaliwa watoto baada ya miaka 100 na watoke kwa uzao wa Waamaleki. Ndio unaona baadhi ya haya makabila yaliyopigana na wana wa Israel, hawa Wayebusi, hawa Wakanaani, hawa Waamaleki, if you can count them, ukifuata genealogies yao waliendanga wakiisha, inafika mahali wanaisha kabisa, you don't hear them again. Maana ni watu wamewahi pigana na wapakwa mafuta, ni watu wamewahi pigana na generation ya Mungu. Na kuna madhabahu iliinuliwa na Musa inaitwa Jehovah Nisi, maana yake Mwamaleki na mtoto wa Mwamaleki na mtoto wa mtoto wa Mwamaleki akidhubutu kuinukia wana wa Israeli atakuwa anapigwa na kizazi chake kinamalizwa. Kwa hivyo ni madhabahu ina challenge all the generations of the Amalekites. Sasa ukitoka kwa ukoo wa Amaleki hauruhusiwi kwenda vitani kupigana na Waisraeli, maana kuna madhabahu inanena kinyume na Mwamaleki. Inamwambia you can win every battle but not a battle against the Israelites. Unaweza ukashinda vita vyovyote lakini sio vita dhidi ya Mwisraeli. Hiyo ni laana ya Mwamaleki kutoka kwa Mungu wakishirikiana na mtumishi wake Musa. Haya ni madhabahu mazuri ambayo yanaleta protection, yanaleta guarantee ya ulinzi kwa watu wa Mungu. Mtu anaitwa Yakobo aliinua madhabahu. Na haya madhabahu ya Yakobo iko very interesting. Na nitaza dwell kidogo pale, alafu twende tukaangamize madhabahu mabaya. Mtu anaitwa Yakobo ukisoma Genesis chapter 28 utaona alitembelea inji inaitwa ya Haran. Na unapotamka Harani, you remember hii ni area ambayo babu yake Abraham, he was a sojourner in the same land. Kwa hivyo Abraham alikuwa ni mtu anatembelea inji ya Haran. Ukisoma Genesis chapter 13 utaona Abraham akimjengea Bwana madhabahu yake ya kwanza, the first altar ever Abraham amemtengenezea Bwana. Alafu area hii ya Haran alitembelea sana.
Each time alipotaka kufanya communication na Mungu, alimujengea madhabahu. Nimesoma Bible, nikaona Abraham alimujengea Bwana madhabahu, na Bwana akarenew promises zake kwa Abraham. I hope somebody is following what I'm saying. Unaenda unamjengea Bwana madhabahu, alafu anakufanyia renewal ya agano. Each time, na kanisa ningetaka tujifunze kutengenezeanga Bwana madhabahu na kumwinulia Bwana madhabahu. Na every place you go, you make an altar unto God there. Maana kama madhabahu zuri inapojengwa kwa Jehova, inaleta renewal of God's covenant to his people. Lazima ujue madhabahu baya ikijengwa katika muji inaleta renewal ya covenant ya kishetani katika ile inji. Kama unaelewa useme amen. Sasa Abraham ni mtu alikuwa anazungukia Haran. Utaona alijenga madhabahu mengi area hii ya Haran. Na baadaye mjukuu wake akawa ametoroka na anaelekea kwa Laban, ametoroka ndugu yake Esau baada ya kuiba urithi wa ndugu yake mkubwa. Na alipofika area hiyo ya Haran, akaenda akalala mahala sababu giza ilimpata. Na alipoona giza imempata, akitafuta mahala atawekelea kichwa chake, akaona jiwe. Alipochukua lile jiwe akalilalia kama pilo. Na alipolalia lile jiwe kama pilo, what happened? Alianza kuota. Kumbe mtu anaweza ota kwa sababu ya mahali ambapo amelala. Unaweza lala mahali ambapo kumewahi jengwa madhabahu baya. Maana lile jiwe ambalo Yakobo alilalia ni baadhi ya mawe yaliyokuwa yametumiwa mbeleni na babu yake Abraham kutengeneza madhabahu. Sasa akachukua baadhi ya mabaki ya mawe yaliyosalia wakati babu yake alikuwa anatengeneza madhabahu, na akalalia lile jiwe. Alipolalia hilo jiwe, likamfungulia maono ya mbinguni. Inamaanisha aje? Ukienda mahali ambapo pamewahi pitia mtu wa Mungu, mahali ambapo pamewahi jengwa kanisa na likakuja likabebwa na maji, ama ikakuja ikaisha na kukamea msitu, alafu baadaye kukapitia mtu area ile na akaenda akaanza kulima shamba, ukipitia mahali Mungu amewahi abudiwa, hata kama ni baada ya miaka 1000, na ukanyanga mchanga ambao umewahi fanyiwa sadaka kwa Jehova, na utembelee pale, utasikia kuabudu. Maana presence ya Mungu ilibaki pale na iliweka alama. Na ukitembelea mahali ambapo pamewahi zikwa mganga, ukienda ununue shamba ambalo walichukua kwa kumwaga damu na wakazika watu pale, ununue shamba mahali walifanya kimila na wakazika vichwa ya makondoo pale, definitely ndio unaonanga watu wengi wanaanzaga kufirizika wakinunua plot. Mtu anaendanga tu vizuri, anaanza kuinuka, anaendelea vizuri, anaanza kuishi kwa nyumba mzuri, mapromotion kazini, jamii mzuri, lakini dakika ile atanunua shamba, anaanza kutumia ile shamba kukopa nayo. Unaenda unapata hiyo title deed inaishi kwa benki. Roho ya madeni inaingia. Although yeye huwa anadhani ni kuendelea, anaendelea. Kuna wengine wanafaulu stailo hiyo, na kuna wengine inakuwa ni chanzo cha kufirizika. Maana michanga inabeba mambo mengi sana. Michanga imewahi wekwa madhabahu nzuri, na michanga ingine imewahi wekwa madhabahu baya. Kuna mahala unaweza ukaenda ukanunua, na tangu ununue mahala hapo ukaanza kuinuliwa from level to another, milango yako ikafunguka, ukaona ukiendelea. Na kuna mchanga unaweza ukanunua ukazika watu wako wote kwa hiyo mchanga. Maana umeenda kunguza mchanga uliowekwa madhabahu baya, na ile madhabahu ingali inanena. Sasa Yakobo alikuwa na bahati.
Alienda akapata ngiza ikampata mahala na akaamua kukesha pale. Na wakati analala pale akasema wacha nilalie ili jiwe. Alafu akachukua jiwe na akawekelea kichwa chake. Wakati alianza kulala akaona mbingu zimefunguka. Akaona ngazi imetoka mbinguni ikakuja mpaka mahali ambapo amelala. Na malaika wanapanda na wanateremka. Alipoamka akasema bila shaka hapa kuna lango la kuingia mbinguni. Hapa kuna geti ya kuingia mbinguni. Nimelala mahali ambapo Mungu huwa anachungulia afya za binadamu walio hapa duniani. Itatengemea ni wapi umelala. Nyumba sio nyumba mpendwa. Ukikomboa nyumba mpya, enda ukaianoint na uweke madhabahu ya Jehova katika nyumba ile. Unaweza komboa nyumba na tangu uingie kwa hiyo nyumba pesa zako zote zikaanza kuenda hospitali. Maana kuna mtu amewahi kaa pale na akainua madhabahu ya miungu yake na kaacha maroho yakingojea the next tenant. Na tangu ukakomboa nyumba pale, mashida inaanza kukuingia. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio utasikia mtu akisema tangu nilipoenda kwa kanisa, nilienda hata pastor hakukua, nikaenda tu nikamwambia Bwana nikumbuke. Maana alienda mahali panapoitanishwa na jina la Mungu wa Israel. Kwa hivyo mema ya Mungu wa Israel lazima yamuandame ule mtu. Na ninatangaza mchana wa leo, umeingia mahali Jehova anainuliwa, umeingia mahali ninahubiri Yesu na Mungu aliye hai, na niko na covenant ya kufanikiwa hata kama hakuna mvua. Niko na covenant ya kuendelea. Lazima hiyo covenant itakuadhiri kwa njia nzuri, na mtu aseme amen. Yakobo alipoamka akasema mahali hapa ni lango la mbinguni, akachukua lile jiwe akalianoint na akalisimamisha na akalifanya likakuwa nguzo. Akachukua the stone pillar and he made it to be a stone pillar and he anointed that stone. Na akainua akayerect akasema when I will be on my way back, sitaki kusahau mahali hapa. Unajua kuna maeneo sio ya kusaulika. Guza jirani mwambie some places are not to be forgotten. Talk to your neighbor, acha kutulalia la njawa. Mwambie kuna maeneo sio ya kusaulika. Some places my friend are not to be forgotten. Kuna maeneo ukishafika uone vile Mungu amekutendea, afadhali usimamishe kipande cha mti na useme siku ile nitarudia area hii na kuwe kumemea nyasi na kumemea forest, nisije nikasahau mahali ambapo nilikutania na Bwana. Wacha ni weke nguzo. Yakobo akasema this place so sio mahali pa kusaulika. Na tunaona safari yake alienda from Genesis 28 akaenda kwa Labani, akaenda akahangaika akafanikiwa, lakini alipokuwa anaweka ile guzo akaswea akamwambia Bwana, maana nimeona dalili uko pamoja nami. Mtu aseme amen. Nimeona dalili you're on my side. Unajua kuna ndoto unaweza ukaota ikakupea dalili ya kwamba Mungu hajakuacha. Yakobo alimwambia Bwana, mimi ninamtoroka ndugu yangu Esau. Na sijui kule ninakoenda kutakuwa namna gani. Lakini nimeona dalili you are on my side. I make this vow today. If I succeed wherever I am going, kama nitafanikiwa kwenye ninaenda, nitakutolea fungu za kumi za kila kitu. Za wanyama, za binadamu, za nafaka, za dhahabu, za fedha. I will give you 10% of everything. Na akaweka ile stone pillar na akayanoint. Na akaenda kwa Laban. Story yomu naijua. Baadaye alipokuwa ametoka kwa Laban, Bwana akamtokea Yakobo, Genesis chapter 35. Akamwambia Yakobo, I want you to remember Bethel, the place where I first met with you while you were running away from your brother Esau.
Na akamwambia ukifika hapo unitengenezee madhabahu. Na tangu wakati huo Yakobo akaenda pale, akaenda, unajua lazima trace ile pila mahali aliacha. Alafu anaenda pale na akamjengea Bwana madhabahu. Na tangu siku hiyo Bethel inaitwa nyumba ya Bwana, maana ili coordinate maisha ya mtu ambaye alikuwa ni kama anaenda kupotoka. Akalala area iliyokuwa na madhabahu beleni, alafu akarudi baada ya muda akajenga madhabahu pale. Ukisoma Bible vizuri, Bethel ilibadilisha maisha ya Yakobo. Madhabahu mazuri ya kinena. Lakini mtu anaitwa Gideoni aliambiwaje na malaika? Wewe ni mtu shujaa, wewe ni mtu mkubwa, mbona unajificha kwa pango, unatoroka maadui? Malaika akamwambia Gideon, you are a mighty man of valor. Hicho ukisoma Judges chapter 6 verses 13 utaona wakiongea. Lakini Gideon akamuuliza malaika, if the Lord be on my side, kama Bwana yuko upande wetu, kwa nini mambo haya yametupata? Why are we defeated? Why are we beaten? Why are we running away from our enemies? Why are we hiding in caves? And why has all this befallen us? If God be on our side, where are the miracles and the signs that we had indeed with our forefathers, with Abraham, Isaac and Jacob, and with Moses? Ile miujiza ya zamani iko wapi? Maana wapendwa, wacheni niwaambieni kitu. Nimeona watu wakisikia Mungu anatenda miujiza wanaanza kusema jihadharini na hiyo miujiza. Wacheni niwaambie, Gideoni anajua ya kwamba mahala Mungu wako hauwezi ukatenga miujiza, hauwezi ukaondoa ishara. He is a God of miracles. Tena anamuuliza angel, Mr. Angel, you're telling me that God is with me. God be with me, if God be on my side, if the anointing be upon my life, if for of a truth I am a God worshiper, where are his miracles? Na wakati Mungu alikuwa anajibu Gideoni, alimwambia, okay, I will show you where are my miracles and I will tell you why you are not seeing my miracles. Do this in order for you to see my miracles. Somebody must follow keenly now. Ili uone miujiza yangu, ili uone matendo yasiyo ya kawaida, I give you an assignment. Nenda uchukue wanaume kumi usiku. Nenda ukabomoe madhabahu ya Baali ya baba yako. The reason why you are not seeing miracles ni madhabahu ya baba yako, ambayo baba yako amekuwa akiabudu na wewe ni mtoto wake. Although you have a ministry, hiyo ministry haitawahi enda mahali as long as madhabahu ya baba yako iko hapo. Hiyo ministry haitawahi julikana na mtu as long as the altars of your fathers are still speaking against you. Maana kama madhabahu za babu yako ni za kuabudu sanamu, ni za itikadi na mila, ni za kuoa kienyeji. Ndio unaonanga hata maharusi, usiwahi jua ni kitu kingine na fighting maharusi. Unaona ndugu amekuwa tu mzuri kanisani na dada, lakini when it comes to kufanya harusi, kitu inatokea tu wanachukuana na unasikia tutaenda kuona pastor atuombee. Wacheni niwaambie, afadhali ungangane kwa njia yote ile, usifanye hiyo kienyeji, maana maroho ya kienyeji ndio inakuanga inakuandama. Na ujua wakati au kuinua madhabahu ya Kikristo katika ndoa yako, hiyo ndoa haiwezi kaa bila madhabahu. Kuna ile madhabahu ingine iliinuliwa. Na ndio unaona kuna tokeanga fight wakati watu wanataka kuolewa, wakati watu wanataka kuoa. Maana madhabahu zile zinadictate huko nyuma, ni wakati wa hii marriage tunastahili tupande vitu vyetu katika hii new marriage. Mapepo inataka kusimamisha mimea ya uovu. Hapo inakuanga ni fight. Gideoni anaambiwa, you can go far, but not as long as the altars of your fathers are still controlling your life.
Unaweza fanikiwa katika biashara, lakini sio madhabahu hizi za baba yako zikiwa zinakuongoza. Maana kama utafanikiwa na Jehova, lazima anointing yake iwe juu yako. Lazima anointing ya Bwana ikifanya kazi juu yako kwanza iangamize kazi yote ya shetani. Maana Bwana hawezi akashare meza na shetani. Jehova will never share your life with Satan. Ndio maana Yesu alipoingia katika hekalu na akapata watu wanauza katika nyumba ya baba, they were selling and buying. Akauliza, ni nani aliwapea ruhusa kufanya nyumba ya baba yangu kuwa pango la wakora na wezi? Na akachukua unyo unyo na akawatandika na akaovertan tables zao. Maana hakuna vile angeshare meza na wezi na wakora na wanyang'anyi. Wale wamepora maisha yako, wale wamejenga viota vyao katika life yako, wanyang'anyi wa wameuza na wakanunua, wale wamemerchandise your spirit, wakafanyia biashara roho yako, wakafanyia biashara talanta yako, wakafanikiwa on your behalf na wewe haukufanikiwa. Tuna overturn meza zao leo na tunafukuza biashara yao, na tukimaliza kuharibu yao, kama vile Gideoni aliambiwa haribu biashara ya baba yako, alafu Jehova Mungu wako aanze upya na wewe, mpaka tuharibu ya zamani. Sema iharibiwe leo, kila madhabahu mbaya. Maana hizi madhabahu zingine huwa ni za ni madhabahu mpinga maendeleo, zina fight progress. Na ndio unaona baadhi ya hawa watu wa kienyeji kienyeji hawa hawajaamini katika madhabahu ya Kristo. Unaona wanaamini sana katika madhabahu za kinyumbani kinyumbani. Hata wengine ni wakubwa, wengine ni waheshimiwa, lakini unaona wako na connection na traditional altars. Na wanavaa manguo fani fani, wanakimbia na mikuki wakijaribu kuinua miungu ya mababu waliokufa. Maana wanaamini maendeleo yao iko connected na madhabahu za mababu zao. That is why wengi wao hawapendi kanisa. Can I talk here? Wengi wao hawapendi makanisa ya kiroho. Maana roho Bwana anaanzanga kuharibu hizo madhabahu zao. Kama umeingia hapa na uko connected na hizo madhabahu, ninaziharibu kabla hujatoroka. Sema ziharibike katika jina la Yesu Kristo. The reason why you are hiding with your brothers ni kwa sababu mumeinamia the same altar. Kuanzia leo kataa kuinamia madhabahu ya ndugu zako ili uwaokoe. Nani amesikia kitu ambacho nimesema? For you to rescue your brothers and your sisters, lazima uache kuinamia madhabahu yao. Uinamia madhabahu ya Jehova iliyo na uzito kuliko madhabahu ya babu zenu na ndugu zako, ili usaidie ndugu zako. Lakini mkiinamia madhabahu moja na wao, mtakufa kifo moja na wao. Kinachowaua ndicho kitakuua. Kinachowakula ndicho kitakukula. Lazima ubadilishe tarif. Guza jirani mwambie tarif change. Lazima uchange mtandao. Lazima ubadilishe mawaya na malaini. Na uharibu madhabahu ambayo inakataa maendeleo kwenu. Kuna madhabahu mpiga Kristo, madhabahu inayokataa Christian life, madhabahu ambayo haipendi watu wakifanikiwa. Lazima kila madhabahu mpiga maendeleo. Wewe ni kuulize swali, baba yako ndio aliinamia hiyo madhabahu na alikufia kwa nyumba ya nyasi na umeikatalia, unadhani utajenga nyumba ya mawe? Uwezi ukajenga. Utakuwa ukijenga nyumba ya mawe kabla haujarufu ina crack. Amen. Maana model ya kwenu sio ya kukaa kwa nyumba za mawe. Model ya kwenu ya kukaa kwa nyumba za, lazima uvunje hiyo altar inayokataa maendeleo kwenu, madhabahu inayokataa. Kuna watu leo madhabahu zile zinawasumbua ni zile za mtu akikufa anawekewa mochari hapo nyumbani, anamwagiliwa changarawe na maji. You come from such families. Hiyo siku nyingine wamama walikuja hapa niwaombee watoto wanatoroka shule, na nikauliza wale wamama, nataka kuonyesha chenye kinafanya watoto wakatae kusoma. So walikuwa around 4 women. Na nikauliza mama wa kwanza, mtoto anakataa kusoma? Eh, kwa nini? Anatorokanga nyumbani. Wewe ulisoma ukafika wapi? Class 6. Nikamwambia, you see, unataka apite class 6 na wewe haukufanya nini?
haukupita. Tukaenda kwa wapili. Wewe ulifika wapi? Sijui standard 2 ama ngapi. Yeye anataka mtoto aende university na yeye yake ilikuishia class 2. Ndio nilikuambia kama mzazi wako alikufa miaka fulani, utakapofika hiyo miaka chunguza sana usiendee hapo pia. Na uweke gamba ya kutosha na upambane na hiyo roho ya kukatia maisha ya watu hapo na utoboe. Na kama unaamini useme amen. Na ukicheza na hiyo limit iliwekwa na baba yako, utataka kukaribia na hiyo roho iliyomnyoa ikunyoe. If you don't know the truth concerning that particular bondage, you remain bound. Is anybody following what I'm saying? Maana lazima watu wa Mungu waelewe ukweli unaowafungua. Kila madhabahu ambayo inakataa ndoa, maana ndoa sio pesa. Niko na watu wengi wamesoma magraduate lakini kuoa imeshindikana. Wanaweza sio sana. Wanajaribu lakini imekuwa mawe. It is not possible. Wanang'ang'ana na inakataa. Ni watu wangapi tunawaona kwa television wako na pesa lakini wanawake wao wamewashtaki, wanaendaga kuwalipia 100,000, 200,000, walitengana. You have money lakini you cannot keep a woman in your house. Na ni wangapi watu wanalala njaa lakini mtu anakaa na bibi yake, wanachemsha hata maembe wanakula, na mtu anaelewana na bibi yake kwa nyumba na wanakaa. Wengine hata mtoto hata umbwa iko na gari ya kuipeleka clinic, lakini kuna roho inakataa watu wakikaa mtu na mke, mtu na mume katika nyumba moja. Tunawaonanga kwa television, oh sijui ameitwa kotini, hajalipia mke wake wa zamani mahari, sijui nini, vita na maaibu ya wasomi. Maana kusoma haiwezi kaondoa hii madhabahu ya unmarriage. Kwa hivyo leo tunataka tubomoe kila madhabahu ambayo inazungumza kinyume na ndoa, kinyume na maisha marefu, kinyume na mafanikio. Hata kuna madhabahu inakataa Ukristo, lakini Bible studio inasema mpepo akitolewa kwa mtu ataenda lakini atarudi kuchungulia. Unajua Yesu akisema hii mambo, don't despise the words of Jesus. Yesu anasema hata pepo aking'olewa kwa mtu, yes ataenda, but he will come back again. Aangalie kama ile nyumba walining'oa imechafuka, arudi. Alafu akipata imechafuka, hawezi rudi peke yake. Anaenda anatafuta wengine wangapi? 7 wenye nguvu kumuliko, ndio wakiingia wasiwaing'olewa na mtu. Inua mikono yako sema Bwana Yesu. Kwa sauti, Bwana Yesu, kila madhabahu ya uovu iliyoinuliwa kwetu ambayo inanena kinyume na mimi, ambayo inakataa nikifanikiwa, ninaikanusha leo, ninaisambaratisha leo. Madhabahu ya baba zetu, madhabahu ya kiukoo ambayo inanena kinyume na maisha yangu, ambayo inanena kinyume na ndoa yangu, ambayo inafanya siwezi endelea, madhabahu inayofukuza roho wa Bwana katika maisha yangu, ninaivunja leo, ninaisambaratisha leo. Ivunjike, iangamie. Hebu tuwe na kipindi cha kuangamiza kila mtu kwa sauti na nguvu. Kila madhabahu inayonena kinyume na maendeleo, madhabahu ya washushu hapo kwenu, kakadiri katata taride katararara, vunja hiyo madhabahu ambayo inainuka, inainuka ikisema uwezi endelea. Ninaikamata na kuyaribu katika jina la Yesu Kristo. Rija hiyo alta, break that alta. Hiyo madhabahu ya madhabu hapo kwenu inakuwa dama mpaka wa leo, ikisema hautafanikiwa, ikisema hautaendelea. Madhabahu ya mashosho, madhabahu ya watu wa ukoo, ivunje leo, ivunje leo, ivunje leo, ivunje leo. Vunja, vunja kila mtu, vunja, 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 kuvunja, vunja, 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 vunja. Satanic altar, wicked altar, aribu sote, rikakata rabakatora. Iyani ikinera, ikisema hautawai endelea, ikisema hautawai panikiwa. Si uvunja madhabahu, nani anasikia kitu nasema? Vunja madhabahu, vunja, vunja. He sees.
Ninaamini ya kwamba umekuwa ukibarikiwa na mahubiri haya, na ningetaka niombe nawe, unganisha imani yako na yangu, na bila shaka Mungu ataenda kukutendea wema. Funga macho yako kama ishara ya kuamini, na nitaenda kuomba nawe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, ninamuombea mtazamaji wangu ambaye amefuatana nami kwa programu hii, kila hitaji ambalo ako nalo kulingana na imani yake vile imeinuliwa na injili ambayo nimehubiri, ninatamka miujiza, ninatamka ukombozi, ninatamka neema ya Bwana katika maisha yake. Asante kwa sababu Bwana umetenda, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mtazamaji, masaa hapa kwa runinga ni machache mno. Kwa hivyo tutakuomba utupigie simu kwa nambari ambazo zinapita hapa chini ya runinga yako, na pia ututumie mchango wako. Unaweza ukatuma chochote ambacho Bwana amekuneemisha kututumia. Nambari ya M-Pesa ndio hiyo tumekuandikia hapo, na Bwana akubariki unapotusupport. Hadi wakati mwingine, masaa kama haya na siku kama ya leo, Bwana akubariki na akutende wema. Naitwa Apostle James wa ATG Kitale na Eldoret. Bwana akubariki sana. And you hear you when you call.